United kupitia kampuni ya Ineos wana mpango wa kujenga uwanja mpya na mkubwa wa kisasa, lakini nyuma pazia mambo si rahisi. Kuna mambo mengi magumu ambayo yanaendelea. Ineos na Manchester wamekuwa wakipanga kujenga uwanja wa kisasa utakaochukua nafasi ya uwanja uliopo wa Old Trafford, na wamekuwa wakifanya mazungumzo na kampuni ya Freightliner ambao wao wanamiliki eneo kubwa upande wa magharibi mwa uwanja. Eneo hili ndilo ambalo linapangwa kwa sehemu ya mradi huu mkubwa mpya zaidi. Hapa kuna makazi ya nyumba zipatazo 17,000 ambazo ziko kwenye mpango wa mradi huu mpya, lakini sasa mambo ni kama yamekwama kutokana na kile ambacho kinaendelea. Kampuni ya Freightliner ambao wanamiliki eneo hili wanataka kulipwa kiasi cha paundi milioni 400, wakati Manchester wao kwenye makadirio yao walikadiria kiasi cha paundi milioni 50 tu. Hii ni tofauti kubwa sana, na inasemekana hii ni moja kati ya sababu ambazo zinachelewesha ujenzi wa uwanja mpya ambao umebatizwa jina la mwanzo la New Old Trafford, ambao sio jina rasmi, jambo ambalo linaelezwa kwamba hii huenda ikachelewesha kuanza kujengwa uwanja huu kwa mwaka huu, na huenda mchakato huu mzima kukamilika mwezi Machi mwakani. Lakini pia Ineos wamekuja na idea mpya ambayo huenda ikawashangaza washabiki wengi wa Manchester, na idea hii ni kuuza wanaita seat license, kitu ambacho kwenye klabu za Ulaya hazijawahi kufanyika. Kifupi ni kama vile unalipa haki ya kununua tiketi ya kiti fulani kwa kila msimu. Hili ni jambo ambalo Ineos wanataka kulitambulisha kuanzia msimu ujao. Aina hii hutumika zaidi Marekani, lakini Ulaya imekuwa haitumiki zaidi, na hili huenda likawa ni jambo jipya. Mpango huu utakuwa ni wa hiari zaidi na utakuwa unahusika zaidi kwenye yale maeneo ya kifahari wakiita Premium City kwa wale mashabiki wa Manchester ambao wamewahi kufika Old Trafford. Mashabiki wa kawaida bado wana nafasi ya kununua season ticket kama ilivyo kawaida, lakini ukitaka tiketi ya kiti cha kifahari ni lazima kulipia leseni, halafu bado pia utalipia tiketi ya msimu. Hii ni njia nyingine ya kuweza kuingiza mapato kwa kampuni ya Ineos. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia hapa United Insider.